akipata mtoto mvulana akaoa bibi kiherehere. Akaficha ye town hapa Gusii, hata si Nairobi, ni town hapa tu Kisii hapa hapa. Usione mtoto wako uliza, ulichoma matafari ukapeleka shule, ukauza ndizi, ndizi na miwa hapa Kiumbu hapa. Unakimbia ukifuata mabasi. Kijana ameenda shule, amemaliza, amepata kazi, akapata msichana, akamtoa kwako. Una nyumba? Let me tell you, our parents don't live large because they want it. They sacrificed their investment to make you somebody. So when I see a woman pull a son from his mother, I tell you, you're married to the ex-wife of the devil.